hapa Mumias kwa muda mrefu tunatumia pesa ya serikali lete bilioni 2 lete bilioni 1 tumeweka hapo karibu bilioni 5 lakini bado inafanya nini inakuwa na pale Mumias kuna ardhi karibu nucleus karibu almost 15,000 amani 8,000 hectares or acres? Hectares, I think so. I think it's 8,000 hectares. So it's more than 15,000 acres. Pale ni ardhi ya watu wa Kakamega. Sini kweli? Na hiyo ardhi inafaa ifaidi watu wa Kakamega. Lakini kwa miaka yote tumekuwa na hiyo factory ya Mumias. Mbali na ajira, hakuna pesa ingine yote imepatikana kwa hiyo kampuni. Hatujajenga barabara na pesa imetoka hapo, hatujasomesha watoto, hatujaweka mahali hospitali, imekuwa tu ni mahali ya kuweka pesa ya serikali. Mimi nataka tutabadilisha. Kwanza nilisema ya kwamba madeni yote serikali ya Kenya inalipa. Ndiyo tuondoe kwanza shida ya madeni. We are going to pay the debts ya hiyo kampuni yenu na hata ile ya kule chini ya Nzoia. Alafu jambo la pili, tutatafuta mwekezaji na tutakubaliana na yeye beforehand ya kwamba tunataka kila mwezi alipe watu ya Kakamega milioni 100 every month. Mnanisikia vizuri? Wacha nirudie. Nimesema hivi. Nita mtu mwenye atampatia hiyo kampuni aendeshe. Awe mrefu ama mfupi. Awe mweupe ama mweusi. Awe anaongea lugha hii ama ile. Tunataka 100 million every month. Either tupatie county government ya Kakamega na tukubaliane hii milioni 100 itakuwa inajenga barabara ama itakuwa inajenga hospitali ama itakuja kutalipia kwa watoto wa Kakamega ndio tuweze kupata faida. Mnanielewa vizuri? Ndio tuweze kupata faida kwa ile ardhi watu wa Kakamega wametoa kusimamisha hiyo kampuni.